Oh God, bless this food before I eat. I pray, Amen. Ni nani? Angelina, yupi huyo? Unataka nini? Excuse madam. Madam, yes. No? Kuna mali hapa na uzi. Phone. Unauza nini? Simu. Uwezi hata nisalimia wewe? Naona uko poa. Si usonga hapa toka kwa barabara. Kuna nini? Nauza simu. Simu gani hiyo? Hii unajua ni ile mzuri ile yani ile inafanya kazi yote. Yeah. Hii ni zile original zile. Kweli? Mm. Naweza iona, iko sawa. Iko sawa ile hii unajua hii ni ile techno. Mpaka hata kuna mali una set hapa hivi inachemka unaweza pasi nayo hata nguo. Hii simu inakaa yako kweli? Ni yangu iko sawa hiyo. Ni yangu hata ukiuliza nani mwasema kunyuma. Sawa. Ama na niko na iPhone nyingine hapa hivi. Hebu nione. iPhone. Mimi nataka hii. iPhone. Hii iko sawa? Tunacheki. Hii ni iPhone ile inaweza download paka chakula hiyo. Okay, naona hii iko sawa. Hii unajua hii ukienda. Unaweza ngapi sasa? Hii unaona ukienda kwa duka hii ni 80k. Si unazijua iPhone hata 80,000? Si obvious, si unajua bei ya 80,000. Lakini wewe nakuuzia. Wewe nakuuzia 1500. Kuna hata jamaa amekuja na 50,000. 1500. Hiyo tu pekee. Na uko na hakika ni ya simu yako? Simu iko sawa hii. Uko na hati miliki? Yeah, iko sawa hii. Okay. Hati miliki iko sawa. Mimi nimeipenda hii. Ni iPhone ile, ni zile iPhone original. Sawa. Ukienda kwa duka ni 80,000. Sawa, wacha ni kupatie pesa. Nipati hii ni 15,200, unajua kuna mose. 1,500 tu? 1,500, sitaki mingi. Ni ile tu. 1,500. Hii unajua, hii hata ukitafuta uwezi pata. Na nakuuzia mali safi. Kuuzia mali safi. Auta ni great, Hii, unaona hii. Hey, Dave. Mam. Ala. Hai, mambo. Unafanya ni mta. Kwa sana. Siku mingi. Kabisa. Hey. Ona, siunge kwa mtumalizane kwa. Kuna simu hapa nataka kununua. Huyu ni Ras. Huyu ni customer wangu huyo. Acha tumalizane na yeye kwa sababu tutaongea. Customer. Wewe tumekutana na wewe unipotea. Leo. Si customer. Unasema customer wa. Yaani si. Kwa nini? What are you selling? Unauza nini? Ako na simu anataka kuuza. Na anasema anauza 1500. Amekushauza. Hapana, hii simu yenyewe. Ungoja tumalize wewe. Hii ni iPhone. Hii umechukua vitu umeandika iPhone. Hii ni iPhone. Acha kudanganya watoto wa watu wewe. Hii ni iPhone. Hii ni iPhone jamaa. Unajua unataka kuibia msichana, mtoto wa kike? Si muibie. Unaona hii nini? Wewe jamaa unakuja kutuharibu. Ungoja kwanza tumalizane na yeye. Hii ndio simu nataka kuibia. Unataka kuniibia? Baby, ukoona hii ni iPhone nini karatasi? Watu unaona hii kitu kwa tumalizane simu. Hapana, ndio ni wewe. Sasa unaharibu simu yangu hapa hivi. Hii hata hizo zapo mimi. Ungoja tumalizane. Hapana, umekuibia watu watu mfresh yako ni gani? Wewe unaingilia kwenda huko kumbavu wewe unakuja mimi nafanya hapa biashara yangu na haribu hapa kwenda huko. Hai, hizi ni chakula nyeu jamaa ameweka kwa kichwa. Na akuli bana. Anatembeaje na chakula kwa kichwa? Senye mimi niko na njaa bana. Aha. Acha nimfuate. Acha nimfuate mali anaenda nione kama atanipatia. Huyu ni kama hata kukula, ataenda tu kutupa hii chakula. Acha nimfuate polepole, sitaki ajue. Acha tu nimfuate polepole. Akienda mahali naenda na yeye mpaka nione mali anaenda. Hii chakula lazima nipatie bana. Hizi anakaja na chakula kwa kichwa bana. Mimi nataka nipatie bana. Tuende, naenda na wewe bamba tu bamba. Hii chakula uwezi kaa na chakula kwa kichwa ukose kunipatia. Nikaa naenda kukaa, acha nione, acha nimfuate. Na ananiangalia bana, lakini anakaa mkubwa, anaweza nigonga huyu jamaa.
Jamaa anamuogopa, lakini hii chakula siwezi acha akae tunao kwa kichwa. Mimi lazima nimchukue bana. Acha ni muombe, hata kaa nikunigonga wewe, acha nigonge tu, lakini nikuwe nimemuomba bana. Yo Rado, unanifuatia nini? Ngoja sema si unifuatia tu galume yako kwa kichwa ni kule. Gali mpotoka hapa. Sasa bro, unajua wewe unanikasirikia tu bure. Mimi sina shida. Wewe kukufukuza kwangu ni shida yako. Unajua vizuri unakuja kwangu, mimi nakupatia sabuni uende uoge. Ukishaoga unaacha nywele kwa sabuni. Hiyo ni tabia gani unafanya? Wewe unajua tu vizuri hiyo sabuni ndio bado naosha nayo vyombo na nafua nayo nguo. Wewe ukienda kuoga hutaki kutoa nywele kwa sabuni, unaacha kwa sabuni. Hiyo ndio maana nikakufukuza, sitakangi ukuje kwangu. Hiyo ndio shida yako, unaacha nywele kwa sabuni. Hapo kwenda huko. Niaje madam. Madam. Niaje, tunaweza kaa hapa na wewe. So umenisongea at least bana. Wajua mimi ni Ras Weza. Sijui kama umenisikia. Mimi na kwani nimetambulika hii mtaa mzima na mademu wote wananitambua mimi. Mimi wananing'ang'ania mimi, lakini mimi siwataki. Unajua mimi ni mtu niko na pesa. Sasa wewe nimekuchagua wewe, nataka tuende na wewe kwetu. Madam ataongea, hata niangalie tu. Ah, unanisumbua wewe. Ni nini? Sikusumbui, yani nataka tujuane. Unajua mimi waje kuniringia, unajua mimi mtu wa mademu niko na watu. Sasa mbona unaringia? Mimi si kwetu ni matajiri, hata babangu ni women rep huko kwetu. Kaa ni pesa tuko nayo kama gari nimepaka hapa hivi. Haunitaki vipi? Mimi nataka yani uwe mchumba wangu. Sijui kama unielewa. Inanihusu nini? Nini hiyo? Haikuhusu, lakini sasa sinataka leo ikuhusu. Kwani haunipendi mimi? Unajua mimi mtu napiganiwa na mademu. Mademu niko nao stock, lakini wewe nimekuchagua wewe unakuja kunikataa hapa. Ras Weza, umekaa na mama? Ah, vipi? Kumbe uko na mama mzuri. Mama gani huyo? Sana rangi ya tao. Nimekaa hapa vumilia huyo ananyamba hapa. Twende hata tukae huko. Ananyamba hata na vumilia huko. Mimi nanyamba. Mwanzo ananyamba, twende tukae huko. Acha hizo zako wewe. Hata wewe ndio ulikuwa unanuka hapa. Upumbavu wewe. Na wewe unanyamba, ni kweli unanyamba? Msichana mrembo, rangi ya tao, jambo. Wewe twende chana na huyo ananyamba nyamba hapo huko. Twende tu. Ukiachwa achika wewe. Yobi mumu. Itinze ile wise. Dare mu. Oh madam, umeshindwa kufungua. Just imagine hii unafinya tu hivi. Hii unafinya tu hii haufungui. Hiyo uko unajua. Oh. Eh? Hiyo unaona unafinya tu unaona nao. Sasa unajua si kwetu tuko na taps kama hizi. Unajua maybe hajaiona kama hii. Sikuje nipeleke yani kwetu nikufunza vitu kama hizi. At least utaelewa. Sijui kama unielewa. Sitaona wewe kwetu at least nikufunza hizi vitu. Eh? Unifunze? Tuko nazo kama hizi. Hapana, niko sawa. Mimi hauko sawa. Sasa haujui nini hata. Haujui kutumia. Si haujui kutumia, nataka nikufunze. Nimekuja kusoma. Najua umekuja kusoma, nataka nikufunze. Unajua vitu kama hizi ni normal sasa. Nataka yani nipeleke yani kwetu. Nikufunze hivi maneno. At least usiaibike tena siku nyingine. Unafinya tu hivi. Hautaki sasa kwenda huko hata mikono chafu, mwenyewe hata ujui kutumia tapu kama hii, kwenda huko. Unajifanya hapa una nini mkono chafu hapa inachafua tu tapu yetu hapa. Ukikataliwa achika. Brother? Ah, vipi? Hey, mama. Brada. Poa sana. Niko poa. Uko freshi? Ndiyo. Tapia mimi niko freshi, wasemaje? Ah, naomba usaidizi wako. Usaidizi, si ya pesa lakini. Ndiyo. Usaidizi ya nini? Hebu niambie. Naomba ukanionyeshe. Kuna kamzigo ama? Hapana, naomba unionyeshe njia ya kwenda Githurai. Wewe ni mgeni huku, ujui Githurai. Ndiyo. Naona Githurai kwa ameshika simu. Simu weka kwa socks. Ufiche mzuri. Sasa ukitaka kwenda Githurai panda na hii barabara hivi. Ndiyo. Upande utapata jamaa anauza hapo mtura, usimuongeleshe. Huyo jamaa anauza mtura za paka, huyo usimuongeleshe. Panda kama umepanda kabisa na hiyo njia, uende straight. Ndiyo. Sijui kama unielewa straight. Yeah. Uende utapata watu kama wana nini? Wanakaa na kula miraa na matatu huko, alafu hapo ndio sasa Githurai. Sijui kama unielewa. Oh. Mahali utapata watu wamejaa. Hapo ndio sasa Githurai. Unasikia? Ni sawa, nimekupata. Sawa, sienda tu hivyo. Haya, asante. Sasa madam, hebu kidogo. Niko nasema si unisaidie hata hii ninakula kidogo, hata pia mimi nionjaonje kidogo. Nikupatie? Ah. Kidogo tu, hata si unaona hata pia mimi nimetumia nguvu kukufunza Githurai hata kidogo. Ah, hapana, asante wewe. Asante hizi, unipatie hata moja tu, hata nilambe tu hata moja tu, moja tu. Na nimekufunza mali Githurai. Eti unataka moja? Nipatie tu hata moja tu. Hapana, hiyo ni langu. Hata kama ni zako, si mimi nimekufunza. Hata kama ni zako, si nimekufunza.
Sema hata pia mimi nimekuonyesha. Ni sawa, nimeshukuru sana lakini hizi ni zangu. Zinanitosha mimi mwenyewe. Unashukuru unanipatia hata kama nka moja ni lambe tu kama moja tu hata kama moja tu. Mchoyo, wewe mchoyo aje madam. Kwenda huko tumbokarai wewe unakula kula na hata ushibi kwenda huko unakuja kuuliza uliza hapo watu mali unaenda na haujui kazi ni kukula kula tu usiku unakula chini changu wewe kachukua chako huko kuna roho mbaya hata pingine wewe ni jini hata wewe si mtu wewe kwenda huko